Haya. Rafiki yangu, ndugu yangu William Ruto. What? Mimi nilisupport huyu mtu ya kitendawili siku ingine huko nyuma. Are you kidding me? Sukuma yeye mpaka akakuwa prime minister. Sina mna hiyo. Kufika huko akataka kunipeleka hei kunifunga nikamwambia. Okay. Okay. Sintaenda nyumbani. Si mimi nimesema nitaunga mkono ndugu yangu Mheshimiwa Ruto. Niliambiwa lakini nimesahau. Sikia wapi? Wewe ulisikia wapi? My goodness. That's a story for another day. Hey! Because they know it is awkward. Time belongs to God. Mimi nikiwa deputy president wa Kenya, ya kwamba kanisa halita shurutishwa, halita tishwa na mtu yeyote. Unaweza kukunywa pombe, sawa? Tendawili! Tabia hii lazima tuiwache. You are going to be dealt with accordingly by the wrong people here. Ingia jamaa yangu sasa. Auliza. Siku nyingi mumetuambia nyinyi ndio mtapanga. Saa ingine wacha nisiseme. Mimi najua nitailaumu serikali wakani sio mwaka huu. Ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea, unashindwa kama wanaishi Kenya hii ama wanaishi dunia ingine. Stop that nonsense. Aiwa kwa wema gage gania. Gai.